Tunasonga mbele ambapo baadhi ya wamiliki wa kampuni za kusaga mahindi wamesema kwamba kuna upungufu wa mahindi, hivyo basi katika majuma machache yajayo huenda upungufu wa unga wa mahindi madukani ukashuhudiwa. Ombi limetolewa kwa serikali kuchukua hatua za haraka kabla ya upungufu huo kubisha hodi. Mtazamaji, ukiangalia hapa kazi inaonekana kuendelea kama kawaida. Karibia kila kona unga wa mahindi umetamalaki. Hata hivyo hali si shwari kama inavyoonekana hapa, kwani uwezekano wa unga kupungua sokoni katika wiki chache zijazo upo, kama anavyoeleza mwenyekiti wa wasagaji wa mahindi pamoja na muungano wa wakulima eneo la magharibi mwa Kenya, Kimngetich Mutai. Shida yenye tuko naye tu ni hii mahindi yenye mumeona hapa saizi huenda ikaisha kwa siku nne zijazo. Na ni nini haswa ambacho kinawafanya wasagaji mahindi eneo hili kuhisi kutakuwa na upungufu wa unga? Kuna demand ya juu sana ya unga. Hata vile umeona watu kuanzia asubuhi wamekuja wakiwa wengi sana wakitaka unga kutoka reserve, kutoka ziwa, kutoka Kuinet na hii area yote. Serikali inabidi watuongeze mahindi, na wakituongeza tunaweza kusaidia serikali ku stabilize prices. Yeah. Na mbona basi wamiliki wa kampuni hizi wakose kununua mahindi kutoka kwa wakulima? Hapo mbeleni tulikuwa tunapata mahindi kwa wakulima, lakini bei iko juu kwa sababu huko kwa mashinani pia kuna demand ya juu. Watu wanataka unga, wanataka mahindi. Sasa kwa hivi sasa tunashaga hii mahindi ya subsidy. Hatuwezi shaga mahindi ya mkulima kwa sababu mahindi ya mkulima wanauza 1400. Na 1400 sasa hatutaweza kuuza hiyo unga kwa shilingi 90, itakuwa ngumu. Ni kwa sababu hii wakulima wamelazimika kuuza mahindi yao kwa madalali ambao wanawanunulia kwa bei ya shilingi 1400 kwa kila gunia la kilo 90. Mutai anasema kwamba serikali isipochukua hatua za dharura na kutoa mahindi kwa bei ya chini, basi upungufu wa unga wa mahindi sokoni hautaepukika. Watu ya reserve sahi hawana mahindi, na una vile mumeona sahi mabaiskeli zenye ziko hapa na mapikipiki wanatoka reserve, wanatoka hizi area za reserve. Tunaambia serikali, please mtusaidie, mtupatie mahindi, tusaidie watu ya Western na hii area yote. Na kinachoshangaza ni kuwa uhitaji wa unga wa mahindi uko karibia kila mahali, kuanzia mijini hadi mashinani, kama anavyoeleza jamaa huyu hapa. Nimekuja hapa saa 5 kutafuta unga kutoka nyumbani. Unga saa hii hakuna, imekuwa shida sana. Sasa tunahangaika huko nyumbani. Tumetafuta unga hakuna, mpaka nimeamua kutafutia jirani tena. Sasa unga kabisa imekuwa shida. Majuzi serikali iliagiza mahindi kutoka Mexico ili kukabiliana na upungufu wa unga wa mahindi uliosababisha bei ya unga kupanda kwa kiwango cha juu zaidi, hata ingawa hatua hiyo ilizua maswali chungu nzima, kwani kuna wanaohisi uagizaji wa mahindi hayo ulifanywa kwa njia isiyokuwa na uwazi.